Yeah, naitwa Maalim Shafii the Don, almaarufu kama Shafness Don. Now, situmii TikTok, situmii Facebook, natumia ukurasa wa Instagram peke yake. Nataka nikushauri kitu kimoja kuhusu maisha. Maisha yako mikononi mwako. Yaani maisha ya kwako unayo wewe. Unaweza ukawa na marafiki wengi ambao sasa hizi mmekaa kijiweni. Mmekaa kijiweni mnapiga story. Wanasemaga huyu ndio mchizi wangu, nasema huyu ndio mchizi wangu wa milele. Au focus kuhusu kuipambania kesho yako. Yaani unaona wale ya ile kikundi chenu ambacho mmekaa ndio kila kitu kwako. Au unaweza kawa una mpenzi ambaye sasa hizi pengine umeshamfanyia mambo mengi makubwa. Umeshatupa kila aina ya maana kwake. Au pengine una ndugu wewe ndio wamekugeuza wewe kama ndio msaidizi wa ukoo. Mambo mengi unafanya kuwatimizia wao. Cha ajabu unajisahau wewe kutimiza majukumu yako. Nataka nikufundishe kitu kimoja au nikushauri au tuzungumze. Kwenye maisha, mwalimu wa kwanza wa kutengeneza maisha yako ni wewe mwenyewe. Ukiangalia katika historia za mabilionea, matilionea, ukimzungumzia kama Alhaji Aliko Dangote, ukimzungumzia Dangote unamzungumzia Alhaji Aliko Dangote. Hawazungumzii watu walioko nyuma yake. Hauangalii wale watu ambao walikuwa hapa kuna mtu anamsaidia au kuna nani au hawapo. Ukimzungumzia mtu mwingine, bilionea mwingine, utamzungumzia yeye. Leo kwa mfano wewe unaitwa Musa. Una kakundi ka watu ambako katika company. Katika hiyo company mwisho wa siku kila mtu ameendelea na maisha yake. Wewe ukaja ukafanikiwa. Unaotambulika ni wewe uliofanikiwa. Wale wenzako wote watambuliki. Kwa hiyo maisha ya kutaka kupigana kwenye maisha, wewe ndio una uwezo wa kupambania maisha yako, sio mtu mwingine yoyote. For example, kuna mtu alikuwa na marafiki wengi. Alikuwa na pesa nyingi. Alikuwa kwenye gari akipakiza watu, gari seats zote zinajaa kwa sababu ya company marafiki. Kwa lugha ya Kiswahili siku hizi watu wanawaita machawa. Lakini yule mtu alipofilisika, wapenzi wakamkimbia, ambao wale wabebi walisema kwamba hawa ndio wa kwangu kufa na kuzikana, wote wakamkimbia. Yule bebi aliyokuwa anampatia yule jamaa maneno mazuri ya kwamba wewe ndio wa kwangu kufa na kuzikana, sijaona mwanaume mwingine kama wewe, lakini leo yule mwanamke yuko na mwanaume mwingine. Wale marafiki ambao walikuwa wanawalisha bata leo hawapo tena, wako na watu wengine. Wewe wamekuacha choka mbaya. Wale ndugu na jamaa na marafiki ambao walikuwa wanaunga mkono, lakini leo una shida, hawakusaidii chochote kwa sababu tunarudi pale pale. Wewe ndio mwalimu wa maisha yako. Sasa ndugu yangu, ili uweze kupambania maisha yako kuna vitu ambavyo lazima uweze kutumia vikufikishe mbali. Maisha ni wewe. Mtengenezee mvuto, mtengenezee kila kitu. Sikufundishi uwe na tabia mbaya za kuwachukia watu. Hapana, nakufundisha uwe mtu mwenye kujijali sana wewe kuliko kujali mambo mengine ya watu. Mambo mengine ya watu hayatokusaidia kitu na wala hayatokuongezea kitu. Ila ukijali sana mambo yako yatakuongezea vitu na yatakufikisha mbali. Sawa. Kwa wale watu ambao unakuta wana uwezo wa hali ya chini, maisha yao kwangu pakavu patie mchuzi. Sijawaacha. Tunatengenezea dawa moja inaitwa mkashira. Hii dawa mtu akiweza kuitumia inaweza ikamtoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Akiwa mfanyabiashara, akiwa mtu wa mambo ya hapa na hapa mwangaikaji, atumie dawa, atengeneze mvuto. Tengeneza mvuto ili watu wakufuate. Pesa huwa haitafutwi, pesa inategwa. Unapokuwa unaitega pesa, watu wale wanaokuwa wanahitaji kitu kutoka kwako lazima wakutafute. Na wanapokutafuta ndio wanakuletea fedha. Fedha inategwa ndugu yangu. Kwa hiyo kama unataka kutega pesa, tumia dawa hii. Tumia dawa hii inaitwa mkashiri. Hii dawa inaitwa mkashiri. Hii dawa tumetengeneza kwa kipimo kidogo sana hiki, ambacho ili aweze kununua mtu wa hali ya chini, yule mtu maskini ambaye anajitafuta kwenye maisha aweze kutaka kununua hii dawa kwa shilingi 100,000 tu. Mkashiri. Na kwa wale wafanyabiashara, kama unataka biashara yako imekwama, eneo ambalo unafanya biashara yako ni nzito, kila jambo mbona unalifanya linakuwa ni gumu, kwa wale wafanyabiashara tumia dawa hii. Inaitwa Nyota ya Mafanikio. Hii dawa kama una duka lako, hii dawa hakikisha unaidekia. Deki dukani kwako, ilete mvuto. Kuna watu wanaikuja dukani kwako wanauza, wapendi biashara.
Mtu anafika pale anamwaga dawa zake ili baada ya kuharibie tu maisha. Kuna watu wengine wana vijicho vyao vibaya. Mtu anafika kwenye biashara yako anatupa vitu vyake. Unajua biashara ina ushindani mkubwa sana. Kufanya biashara una ushindani mkubwa sana. Ukiwa legelege huwezi kuiweza biashara. Utajikuta unafilisika, madeni yamekuandama, mikopo imekuandama, duka unafunga, unarudisha vitu nyumbani, unaanza kuuza online. Ndio mwanzo wa kufilisika. Tumia dawa hii, itakusaidia sana. Itakusaidia sana kwenye maisha yako kama wewe mfanya biashara. Hivyo basi, kama wewe ni mtu ambaye unahitaji kuwa na mvuto, kuitega pesa, tumia Mkashir. Itakusaidia sana. Naitwa Maalim Shafi Don, situmii TikTok, situmii Facebook, natumia mtandao mmoja wa Instagram. Namba yangu ni moja tu, ni 06927575. Kwa wale ndugu zangu napenda kuambia mimi ni mtu busy sana, very busy. Kwa hiyo ukiwa unanitafuta mimi nipigie. Ukinipigia unanipata kwa rahisi. Lakini ukituma message inakuwa ni ngumu sana kwa sababu na zaidi ya message 10,000. Kwa hiyo kumjibu kila mtu inakuwa ni kazi sana. So kama unataka kunitafuta unaweza kunipigia simu tukawasiliana, maisha tufike mbali. Unajua mimi sina wivu. Mimi nimefanikiwa, sina wivu. Alafu ni mganga, sina wivu. Raha ya mganga ni kumsaidia mteja wake ili aweze kunufaika. Wewe ukinufaika mimi nakuwa furaha yangu kuona ukiwa huko juu. Raha ya mtu mbaya ni kukuharibia maisha yako wewe. Ili mradi akishaharibika yeye ndio furaha yake. Lakini sisi tunataka tukutengenezee maisha fulani mazuri ambayo uringe, ujidai, ufike mbali. Naitwa Maalim Shafi Don, situmii TikTok, situmii Facebook, natumia mtandao mmoja tu wa Instagram. Alamsik.